Karibu kwenye video ya International Rescue Committee (IRC) kuhusu kuelewa aina tatu za njia za usambazaji. Hii inamaanisha njia tofauti ambazo biashara yako huuza bidhaa au huduma kwa wateja. Kuelewa njia za usambazaji ni muhimu kwa sababu kunakusaidia kujenga mkakati thabiti zaidi wa mauzo na kufanya maamuzi bora zaidi kuhusu wapi pa kuelekeza muda wako. Njia ya usambazaji ni mkondo ambao bidhaa au huduma yako hupitia ili kumfikia mteja wako. Ni kiungo kati yako, mmiliki wa biashara, na mtu anayenunua. Kila biashara ina angalau njia moja ya usambazaji, na biashara nyingi hutumia njia nyingi kwa wakati mmoja. Kuna aina tatu kuu za njia za usambazaji: moja kwa moja, isiyo ya moja kwa moja, na mseto. Moja kwa moja inamaanisha unauza moja kwa moja kwa mteja wako, hakuna mpatanishi. Isiyo ya moja kwa moja inamaanisha unauza kupitia jukwaa au biashara nyingine kama Amazon, DoorDash au duka la rejareja. Mseto inamaanisha unatumia njia za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa wakati mmoja, na kwa kweli hicho ndicho ambacho biashara nyingi huishia kufanya. Tuanzie na usambazaji wa moja kwa moja. Usambazaji wa moja kwa moja ni pale mteja anaponunua moja kwa moja kutoka kwako. Hii inaweza kuwa kupitia tovuti yako mwenyewe, mauzo ya ana kwa ana, maagizo kwa simu au ujumbe wa maandishi, au vibanda vya muda na matukio. Wazo kuu ni wewe unadhibiti mchakato mzima. Biashara mara nyingi huchagua usambazaji wa moja kwa moja kwa sababu unakupa udhibiti mkubwa zaidi. Unabaki na sehemu kubwa zaidi ya faida, unajenga uhusiano imara zaidi na wateja, na unadhibiti bei zako pamoja na chapa yako. Lakini pia kuna changamoto. Unalazimika kusimamia kila kitu wewe mwenyewe: masoko, huduma kwa wateja, usafirishaji, na hesabu ya bidhaa. Na kwa kuwa unafanya yote peke yako, inaweza kuchukua muda zaidi na ikawe vigumu kukua kwa kasi. Usambazaji wa moja kwa moja unafaa zaidi kwa biashara zinazothamini sana uhusiano wa karibu na hadithi ya chapa. Kinachofuata ni usambazaji usio wa moja kwa moja. Huu ni wakati unapouza kupitia jukwaa au mshirika mwingine kama soko la mtandaoni, programu ya uwasilishaji, tovuti ya kukusaidia kugundulika kama Google au Yelp, au kupitia maduka ya rejareja na wauzaji wa jumla. Katika mtindo huu, jukwaa huwa daraja kati yako na mteja. Biashara huchagua usambazaji usio wa moja kwa moja hasa kwa sababu unazisaidia kukua haraka. Unaweza kufikia wateja wengi zaidi, na wakati mwingine jukwaa hushughulikia uwasilishaji, malipo au usafirishaji. Hasara yake ni kwamba majukwaa hutoza ada au kamisheni, hivyo faida yako inabaki ndogo. Pia una udhibiti mdogo juu ya chapa yako na uzoefu wa mteja, na lazima ufuate sheria za jukwaa, na sheria hizo zinaweza kubadilika. Usambazaji usio wa moja kwa moja unafaa zaidi kwa biashara zinazotaka kukua haraka na kufikia watu wengi. Aina ya tatu ni usambazaji mseto, mchanganyiko wa njia za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kwa mfano, unaweza kuuza kupitia tovuti yako mwenyewe lakini pia uuze Amazon. Au unaweza kuuza sokoni lakini pia ukatumia programu za uwasilishaji. Usambazaji mseto ni wa kawaida sana kwa sababu unakupa unyumbufu. Unakuruhusu kuwafikia wateja pale ambapo tayari wanapenda kununua. Huu ni jedwali la kulinganisha la njia tatu za usambazaji. Kama unavyoona, usambazaji wa moja kwa moja unakupa udhibiti wa juu zaidi na faida ya juu zaidi, lakini kufikia wateja ni kwa kiwango kidogo zaidi. Usambazaji usio wa moja kwa moja unakupa ufikiaji mpana na mara nyingi ni rahisi kuanza nao, lakini unapoteza faida na udhibiti. Mchanganyiko unakupa ufikiaji mpana zaidi na udhibiti kiasi, lakini unahitaji uratibu zaidi.
Hakuna chaguo moja lililo bora, inategemea malengo ya biashara yako, uwezo wako na mteja wako. Sasa kwa kuwa tumechambua aina tatu za njia za usambazaji moja kwa moja, zisizo za moja kwa moja na mseto, swali linalofuata ni unachaguaje kilicho sahihi kwa biashara yako? Mahali pazuri pa kuanzia ni kufikiria unauza nini. Bidhaa, huduma na uzoefu vinaweza kufanya kazi vizuri zaidi katika njia tofauti. Kisha fikiria kuhusu mteja wako. Je, wako karibu? Je, wananunua mtandaoni? Je, wanataka urahisi, uwasilishaji wa haraka au uzoefu wa kibinafsi zaidi? Halafu zingatia malengo yako. Ikiwa lengo lako ni kubaki na faida zaidi na kuwa na udhibiti kamili wa chapa yako, usambazaji wa moja kwa moja unaweza kuwa unaofaa zaidi. Ikiwa lengo lako ni kukua haraka na kufikia wateja wengi zaidi, njia zisizo za moja kwa moja zinaweza kukusaidia kupanuka kwa kasi zaidi. Na mwisho, fikiria uwezo wako, ni nini unachoweza kudhibiti kwa uhalisia hivi sasa. Usambazaji wa moja kwa moja unahitaji muda na juhudi zaidi kwa sababu wewe hushughulikia kila kitu. Usambazaji usio wa moja kwa moja unaweza kupunguza baadhi ya mzigo huo, lakini una gharama na udhibiti mdogo. Chaguo bora ni lile linaloendana na biashara yako, wateja wako na rasilimali ulizonazo kwa sasa. Kwa kumalizia, jambo muhimu zaidi la kukumbuka ni si lazima ufanye kila kitu kwa wakati mmoja. Anza na njia moja ya usambazaji inayoleta maana kwa biashara yako kwa sasa. Biashara yako inapokua, unaweza kupanua na kuongeza njia nyingine na kuelekea kwenye mkabala mseto. Biashara nyingi zilizofanikiwa hukua hatua kwa kujaribu kinachofanya kazi, kujifunza kile wateja wanachoitikia na kuongeza njia mpya za kuuza kadri zinavyoongeza uwezo. Na kama unataka msaada, Earth inaweza kukusaidia kufikiria chaguo zako na kuunda mpango. Unaweza kuwasiliana na mshauri wa biashara wa Earth kwa kutembelea smallbusiness.rescue.org ili upate programu ya biashara ndogo ya Earth iliyo karibu nawe.